Quoi ça, hein? Donc on fait quoi ça, hein? Non, mais on sait quoi depuis, hein? Ma pensée me chica. Et on est habillé, ouais? 142 111 96. Mon nom est toi? Joe. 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 Ouais. J-O-E. Oh, Joey. Joe. Joe. Joe, yeah. Oh, Joe. Okay. J-O-H. Joe. Okay, it's J-O-E, but it sounds like Joe. J-O-H. Ah, sir. Bora tu seme tu Joe something. Yes, Joe. Okay, sacha nipigia. Let me call him, then we see how it finna go. Okay, tense trouble. Okay, sacha tu nipe kutayanda. Nongoja niruke. Usipanik. Don't panic. What? Hello. Yes, hello. Naongea na Jo? Eh. Umetumwa na manzi yako? Uh-huh. Anasema nakupenda sana yani. Eh. So anataka kitu kimoja tu peke yake. Anataka tu mtaje tu jina lake peke yake. His name only, her name only. Nani? Mpenzi wako yuko hapa hivi na mimi. Anataka tu mtaje tu jina peke. Eh? Yes, yule. Kwa unajua nani eh? Ako hapa na cheka. Ha? Ako hapa na cheka. Nataka tu jina lake tu mtaje peke yake. Only her name. Her name. Eh, jina lake peke yake umtaje yani. Ako hapa anakusikiza sasa hivi. Because of security reasons, I don't think I'm supposed to give him my license name and I don't even know you kindly. Sime nambia jina yako, ndo maana nimekupigia. Ningejuaje jina yako? Na kuliza, I need to get to hear the voice because I don't think. Hello. Hello. Eh. Yeah. Where am I talking to? Nongiana nangu kwanza? Mi kwanza naitwa Saman, naitwa Ken. Naitwa Ken? Eh. Okay, so Mr. Ken, yeah? Yes. Can you listen to me, yeah? Yeah. I don't think I'm supposed to disclose my information just because you've known my name, huh? Mm-hmm. My name can be on everywhere in the internet. Mm-hmm. So, getting to give my name kindly, just iko ubaya, huh? Yeah. I don't know what you really want in my bro. Anakusikiza kwa hapa hivi, anakusikiza. Atakatu jina lake tu peke yake, afu mkate tu simu. Mama tuongea tu naye sasa hivi. Atakujua tu kama uko loyal. That's it only. I don't miss him Nimo. Nimo? Yeah, I don't miss Nimo. Uko sure? Yeah. Okay. Ongea na mtu hapa hivi. Mhm. Hebu ongea na mtu hapa hivi. Nimo? Yes, ma'am. Tana hao, asia wamekuja wakanipata kwa njia. Mhm. Sasa si wakaniambia tukupigie. Wanataka? Ati wajue kama wewe unasema ukweli. Ati wajue kama anasema ukweli na kupenda. Mhm. Eh. You know, I'm like, how can I even give them your name and I don't get to know that. Tell him my name. What's my name? Your name is Happy. Wait first. Nimo ni nani? Wewe umetambia naitwa Happy? Nimo is my name. My name is Miss Nimo. You're the English teacher. Nimo yako ni Nimo. Wait, unaitwa nani kwanza? Happy. Ni Nimo ni nani? Miss Nimo. Yes, ni Nimo. Eh, amesema Nimo ndo manzi yake. Na wewe unaitwa Happy. Ama ndo unaitwa Nimo sasa? Hello bro. There is a difference between Nimo and Miss Nimo. Sasa ya ni Nimo. Let me ask you. Yeah, you can ask. Who is Happiness? And who is Happiness? Hey, kuna demo ito Happy hapa, ni nani? Her name is Happy. Okay. She is my girlfriend. Na huyo Nimo ni nani? Nimo ni Nimo. What? Nimo ni Nimo. Nimo ni Nimo. Her name is Nimo. There is an MRS before. Mili kwa naspect to say me Happy as your girlfriend. Bwana nitema Happy na tikuchu kwanza first of all. Huh? I don't know you. Hebu acha. Eh? Hebu acha. Okay, it's okay. Nice time. Okay. Anaitwa Mimo. Sasa amekwambia anaitwa Miss Mimo. Je, huwezi kuambia jina langu? Kwa sababu wewe unataka kuacha. Nilikwambia mzuri ufanye introduction. Muulize kijiji zote. Nimuulize aitwa nani kama anaitwa Happy. Sindio? Happy? Ungeniuliza kama kuna nickname yote yenye inaitwa.
Sasa yeye mwendanganya. Yeah. Lakini obvious test imepita juu. Sasa hebu nione. Hebu na hiyo audio yako. Hebu nisikie audio simu. Sababu simu hapa hivi. Ngoja sikie hapo. Sasa acha nione kama bado kama ni mtu mmoja. Obvious. Lazima namba hiyo namba iwe the same, si ndio? Ah, mimi nitakurekodi. Nile kurekodi. Ngoja pata hii namba sasa. Oh, ni yeye kweli. Mbona huko naambia vizuri basi wewe? Sana kuna majina mingi. Like sasa ni majina mingi. Bada kiasi. Bada nenda kwa dekodi angalia. Hmm? Bada nenda kwa dekodi. Okay, amepita. Alikuwa amesema eti jina yake ni Happiness, but hiyo ni kama nickname. So I guess nitampatia 50 yake. Alafu ajibambe. Sasa nikuulize. Nikuangalia pia. Nikuangalie. Ha? Lakini pale umeshika simu kashika shika. Wala sijafanya kitu. Nigangalie ya pili pia simu yako pia. Lakini sasa niliona pale ukifanya something pale. Maybe nitakupatia 50 yako. Any what do you? Jamii, ni pale umeshika simu. No, I'm getting he's marrying me soon, so don't worry. Ah, okay. Tabidi tuite harusi. No, itabidi niwe. But this is my first video. Sawa, nashukuru sana. Nitakutafuta siku nyingine maybe hapo. Nitakutafuta. Ah. Nitakutafuta kabisa. Acha nikupatie kuna 50 hapo. Kwa 1000. Oh, kuna pesa. Hata kuna pesa huko. Hata kuna mapesa. Wa, asa. Guys, mnaona? Thank you. I pay loyal people. Okay, karibu sana. So utafanya hivi. Tukiona katika Usearch Travis Ken TV. Kwa YouTube. Kama kuna data. Wenda subscribe tu hapo. Utaona tu video hapo baadaye. But mimi nasikia poa sana nimepata mtu wa kwanza at least amefail. Nilikuwa nasema what the fuck am I fail? Eh, I wouldn't fail. Kaa naye sasa. Bora ni macho. Kaa naye sasa umachili. Tafuta Travis Ken TV hapa. But yet asija upload hii video, hii video ya kwanza. Nimefungua channel sasa. Okay, nilikuwa nimefungua kitabu but iko ndio content nataka nafanya. Ya loyalty. Inaitwaje? Travis Ken TV. Travis, hiyo. Ken, hafu Ken. Love TV, space. Yeah, search. Yeah, ndo uyo sasa. Hiyo, hafa. Yeah. Subscribe tu hapo hivyo. Hafu, tunakutana video.